asubuhi ya tarehe saba mwezi wa nane mwaka elfu mbili na kumi na tatu kijana aliyefahamika kwa jina la noel thomas alikuwa akichunga mifugo katika barabara ya moshi arusha kijiji cha orkalili wilaya ya siha mkoa wa kilimanjaro umbali wa kama afuti thelathini hivi aliona pikipiki nyekundu aina ya toyo ikiwa imesimama na watu wawili wakiwa wamekaa juu yake baada ya muda mfupi akaona gari linatokea ambapo gari lile lilipokaribia ile pikipiki lilipiga honi na wale waliokuwa wamepanda ile pikipiki wakalipungia mkono kuliashiria lisimame basi gari lile liliposimama wale waliokuwa kwenye ile pikipiki wakajongea walivyolikaribia mmoja akaenda kuongea na yule dereva wakati mwingine akabaki nyuma ya lile gari dereva wa gari aliposhuka na kumsogelea jamaa mmoja ghafla yule aliyokuwa wamesimama nyuma ya gari alitoa bunduki na kumfyatulia yule dereva mwanaume yule baada ya kupigwa risasi kadhaa akaanza kimbia kuokoa maisha yake akielekea barabara kuu huku akipiga mayoe ya kuumba msaada kwa bahati mbaya hakuweza kufika mbali na akaanguka wale watu wawili wakapanda ile pikipiki na kuondoka huku wakimwacha akiwa anapigania uhai wake chini barabarani dereva wa gari aliyekuwa amepigwa risasi na kuacha akipigania uhai wake pale barabarani alikuwa si mwingine bali ni erasto msuya almaruf kama bilionea msuya mfanyabiashara mashuhuri jijini aliyekuwa akijihusisha na biashara mbalimbali hasa biashara ya madini na pia alikuwa akimiliki hoteli ambayo inafahamika sana pale sakina jijini arusha inayofahamika kwa jina la SG Resort. katika video hii utaenda kufahamu jinsi gani mpango wa kumuua mfanyabiashara huyu ulisukwa kwa nini aliuawa na jinsi jeshi la polisi lilivyofanya kazi nzito ya kukamata kila mtu aliyehusika na mauaji haya simulizi hii inatoka kwenye nyaraka za kesi ya mahakama kuu ambapo washtakiwa wote watakaotajwa walipelekwa wakasomewa kesi na huku ikatolewa dhidi yao basi baada ya tukio lile kutokea taarifa zilifika polisi na timu ya wachunguzi iliyoongozwa na Superintendent of police sp policesp or johana iliwasili kwenye eneo la tukio walipofika wachunguzi walikuta mwili wa mtu uliokuwa na damu nyingi ukiwa chini pale barabarani huu waligundua kwamba zile damu zilikuwa zinatoka kwenye vidonda vya kupigwa na risasi eneo hasa la kifuani ukiachana na ule mwili pale barabarani walikuta gari aina ya range rover rangovernab t 800 kf ambalo baadaye lilikuja kutambulika kuwa ilikuwa ni mali ya bwana erasto msuya ndani ya gari walikuta pisto moja risasi 29 na katika mwili wa marehemu walivyoukagua walipata simu mbili mmoja aina ya samsung na nyingine aina ya iphone katika lile eneo la tukio pia yalipatikana maganda ya risasi kadhaa ambayo yalikusanywa na sp josh elia yohana na kwa ya RCO wa mkoa wa kilimanjaro ukiachana na timu ya polisi iliwasili pia timu ya rco wa mkoa wa kilimanjaro rco na timu yake hawa ni wale wataalamu ambao kazi yao ni kushughulikia maeneo ya matukio ya uhalifu kwa kukusanya vithibitisho kwa ufanisi kuvitunza na kwenda kuvisafirisha kuviweka eneo ambalo vilikuwa vinatakiwa viende kwenda kuchunguzwa zaidi rco wa mkoa wa kilimanjaro alikuja na timu yake nyingine ya wachunguzi akiwamo samuel mwaimu wapiga picha na pia wataalamu wa alama za vidole baada ya uchunguzi wa awali kumalizika sp George elia johana alikabidhi eneo la tukio kwa Inspector samuel mwaimu kisha akaupeleka mwili wa marehemu katika hospitali ya wilaya ya hai ambapo uliendelea kufanyia uchunguzi wa postmortem na daktari hl chaote basi baada ya kukabidhiwa eneo la mauaji Inspector samuel mwaimu alipata taarifa kuwa kulikuwa na jacket na aina ya king Lion vilivyokuwa vimetelekezwa katika kijiji cha embokoi ambayo si mbali sana na kile kijiji cha orkalili ambacho eneo la tukio la mauaji ilikuwepo kwa hiyo inspekta mwahimu ilibidi aache lile eneo la tukio pale katika kijiji cha orkalili mjohoroni na aende katika kijiji cha embokoi ili aweze kufuatilia kama lile koti au lile jacket na lile pikipiki iliyotelekezwa inahusiana na hili tukio lililotokea katika hiki kijiji cha huku jirani katika kile kijiji cha embokoi katika wilaya ya hai kulikuwa kuna jamaa aliyekuwa naitwa rafael karoli huyu bwana rafael karoli alikuwa nyumbani kwake yeye pamoja na wageni wake kwa sababu kulikuwa na tafrija ndogo ambayo alikuwa amealika watu mbalimbali kuweza kushiriki pamoja naye basi walivyokuwa wamekaa pale katika ile nyumba wakiendelea kushirikiana katika ile tafrija wakaona watu wawili wakiwa kwenye pikipiki wanapita pale barabarani kwa sababu nyumba haiko mbali sana barabarani waliweza kuwaona na hawa watu vizuri basi wale watu wawili kwenye ile pikipiki walivyofika katika eneo la barabara ambalo si mbali sana na nyumba ya bwana rafael garoli wakashangaa kuwaona kwamba wameshuka katika ile pikipiki wakaisukumiza na kuiacha hapo na wenyewe kuanza kukimbia jambo lile halikuwa jambo la kawaida kwa wale watu waliokuwa amesimama pale wakiwaona si kitu cha kawaida kuona watu wawili wamepanda pikipiki halafu waitelekeze wenyewe waanze kukimbia moja kwa moja wakahisi hapa kuna jambo ambalo si zuri hawa watu watakuwa wamelifanya ndio maana wanakimbia na kuitelekeza ile pikipiki pale basi kama vile raia wema wale watu waliokwepo pale yani wale wageni wa bwana rafael karoli wakaanza kutoka walipokuwa wamekaa na kuanza kuwafata au kuwakimbiza wale watu wawili walioitelekeza ile pikipiki walivyokuwa wanawakaribia kuwasogelea mmoja kati ya wale watu wawili alitoa bunduki na kuipiga hewani hii ikawafanya wagundue kabisa kwamba hawa watu kweli si watu wazuri na hapo ndipo walipoamua kuacha kuwakimbiza kwa ajili ya usalama wao lakini kabla ya wale watu wawili hawajapotea walishuhudia mmoja wao wali wakidondosha lake kwa hiyo wale watu wawili wakuwa wameacha vitu viwili pale mbele za wale mashahidi walikuwa wameacha na walikuwa wameacha ile pikipiki na kwa jinsi wale watu walivyoichunguza ile pikipiki wakagundua kwamba wameiacha kwa sababu tairi lake la mbele lilikuwa limeisha upepo kwa hiyo katika safari yao walipata pancha wakaona bora waitelekeza ile pikipiki pale ni kitu cha bahati sana kwamba hawa watu ili tatizo la kupata pancha liliwakuta wakiwa mbele za watu yani hawakuwa katika kisehemu cha kichaka basi wale mashahidi wakaamua kupiga simu polisi na hapo ndipo inspekta samuel mwaimu ambaye alikuwa kule orkalili mijohoroni ambapo walikuwa anafuatilia lile eneo la tukio sasa la mauaji ikabidi atoke kule aende kuvifata vile vitu pale lakini kabla inspekta mwaimu hajaondoka timu ya maaskari iliyofika pale mara ya kwanza ikiongozwa na s yohana walichukua mwili wa marehemu na kuondoka nao walikakabidhi lile eneo la tukio wa ile timu ya rco wa mkoa wa kilimanjaro basi inspekt samuel mwahimu alipofika katika lile eneo la embokoi akachukua ushuhuda wa watu na pia vile vitu vilivyokuwa vimeachwa na wale watu wawili vikachukuliwa lile jaket likapelekwa katika ofisi ya mkemia mkuu kwa ajili ya kufanyiwa vipimo kuangalia kama vile wale watu wameacha samp za dna kama vile damu mate jasho au ngozi ile koti wataalamu wa uhalifu wa mtandaoni aubecii wakiongozwa na inspekt william ob mziu baada ya kukabidhiwa zile simu za marehemu walianza kazi mara moja kuondoa password walivyofanikiwa kuingia ndani waliweza kuchunguza mawasiliano yake ya mwisho ili kufahamu yule mtu alikuja pale kwa kuitwa na nani basi katika simu yake moja kati ya namba ambazo zilimpigia simu marehemu ilikuwa ni namba 68245323 namba hii pia ilikutwa kwenye inbox ya message ikisema ni nariziki wataalamu wa crimes waliwasiliana na shirika la airtel mara moja na kupitia kwa afisa wao wa sheria waliweza kupata taarifa zifuatazo kuhusu hii namba kwanza kabisa hii namba ilikuwa imesajiliwa kwa jina la moti mongululu ili namba hii ilikuwa imesajiliwa siku mbili tu, kabla yale ya yale mauaji ya ile tarehe saba mwezi wa 8 yani tarehe tano mwezi wa 5 mwaka 8 21 na, na ilisajiliwa kwa wakala wa Airtel aliyefahamika kwa jina la hamisa kasim ambaye alikuwa anaendesha shughuli zake za wakala katika eneo la arusha stendi ya mabasi pia taarifa nyingine ya muhimu iliyotokea kutokana na hii namba ni kwamba hii namba ilionekana kuwa iliwasiliana na namba nyingine nne tu ambazo zote hizi namba zilikuwa na zenyewe zimesajiliwa siku hiyo hiyo ambazo ni siku mbili kabla ya tukio kutokea na hizo namba zingine ambazo namba hii iliwasiliana nayo zilikuwa zimesajiliwa kwa majina ya motiriria motisiria na oldonyo lolipiron hizi namba zote nne zilikuwa zimesajiliwa na yule yule amisa kasim wa arusha stendi ya mabasi basi baada ya kupata taarifa hizi timu ya polisi ilienda moja kwa moja arusha stendi ya mabasi kumtafuta huyu amisa kasim walipofika pale walimbuta amisa na moja kwa moja kwanza kumuuliza maswali kuhusu zile namba baada ya kuulizwa hamisa akasema kwamba masai mmoja ambaye anamfahamu na anajulikana na wengi kwa jina la adam ndiye aliyekuja kwake na kumwomba amsajilie zile laini nne kwa niaba ya watu wengine na kwa bahati nzuri alikuwa na namba simu ya adam kwa hiyo akawapa wale maaskari na wakaitra ile namba wakagundua kwamba adam ile namba yake iko kohewani eneo la mererani ilichofata hapo walitoka kwa hamisa moja kwa moja mpaka mererani kumfata adam masai walipofika mererani hawakupata shida sana wakafika moja kwa moja kwa adamu na simu yake walipofika wakamweka chini ya ulinzi na kwenda kumuuliza maswali na alipoulizwa adam hakuficha akasema kabisa kwamba zile laini nne alizozisajili yeye pia alitumwa alipewa maagizo ya kusajili hizo laini nne na majina ya kusajilia na mtu mmoja anaitwa musa mangu adam alitoa namba za musa ambayo maaskari kwa mara nyingine tena ikabidi ikabidwaiwe na yeye aje kusaidia kesi walipoitra ile namba ya musa wakaiona kwamba iko hewani eneo la kia kwa hiyo kilichofuata safari nyingine ya kutoka mererani kwenda eneo la kia kumfata musa mangu alivyofika pale bila shaka wakamkuta musa na wakamchukua na yeye na kumweka chini ya ulinzi ili aweze kwenda kusaidia polisi na kutaja ili kuwaje kuhusu zile laini tarehe na moja mwezi nane mwaka tatu ikiwa ni siku nne tu baada ya tukio la mauaji ya bwana erasto msuya musa mangu alikamata hii ilikuwa ni hatua muhimu sana katika kuhakikisha kuwa haki inatendeka katika mauaji haya ya kinyama kwa sababu ndiye aliyetaja wahusika wote na yeye ndiye aliyeweza kutoa namba zao za simu ambazo ndizo zilizosaidia track na kuwakamata kuwaweka chini ya ulinzi na kuwafanya waweze kuongea jinsi gani walivyoshirikiana kumtoa uhai mfanyabiashara bilionea msuya Mangu alisema ukweli kuwa ni sahihi yeye anahusika na zile laini kusajiliwa lakini yeye siye aliyeagiza zile laini zisajiliwe yeye alitumwa tu kuzifata zile line baada ya kusajiliwa kutoka kwa adamu aliagiza zile lain zisajiliwe alikuwa si mwingine bali bosi wake ambaye alimtaja kwa jina la sharif mohamed musa mangu yeye alikuwa ni dereva wa bwana sharif mohammed ambaye kwa wale ambao hawamfahamu bwana sharif mohamed na yeye ni mfanya biashara mkubwa sana jijini arusha kama vile marehemu alivyokuwa yeye pia alikuwa ni mfanyabiashara wa madini ambaye alikuwa akimiliki mgodi katika eneo la mererani na pia kama marehemu yeye pia bwana sharif mohamed alikuwa katika biashara ya hoteli kwani alikuwa akimiliki hoteli yake inayoitwa shamo ambayo unaweza ukawa unaifahamu na pia huyu huyu musa alitoa taarifa kuhusu upatikanaji wa pikipiki ile ambayo noel thomas aliiona kwenye eneo la tukio na pia ile ile ambayo ilitelekezwa kijiji cha embukoi kama ilivyoshuhudiwa na bwana rafael karoli na wageni wake Hai rudi nyuma kidogo tukiacha hii habari ya musa kwanza hapa na turudi nyuma kidogo polisi pia walienda kwenye hoteli ya marehemu resort iliyoko sakina ini arusha yote katika kujaribu kutafuta ni nani anahusika katika kumuua bwana msuya walivyofika kule waliweza kuuliza wafanyakazi wa pale kama vile walimwona bosi wao akiwa anakutana na mtu yoyote kwa sababu walivyoangalia katika simu yao kuangalia yale mazungumzo hasa ile message iliyosema kwamba ninariziki walijua kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba huyu mtu aliyetuma hii message na yeye marehemu waliweza kuonana na eneo mbado angeweza kuonana nao ni ofisini kwake na ofisi yake ilikuwa kwenye hoteli yake aliyofika pale waliweza kuwauliza wafanyakazi wa pale na katika wafanyakazi walioongea nao watatu elirehema everest msuya karim isa na robert metichel molel walisema kuwa tarehe sita mwezi wa nane mwaka e213 walimuona bosi wao bwana erasto msuya akiwa anaongea na mtu mmoja katika meza moja pembeni mwa bwawa la kuogelea yani pembeni na swp ya hoteli hiyo wote watatu pia walikuwa na uhakika kuwa hawakumfahamu yule jamaa aliyokuwa anaongea na bosi wao lakini sura wanaikumbuka kwamba wakiweza kumuona tena wanaweza kumtambua tuaendelea kwa musa mangu kwahiyo musa mangu alipokamatwa aliamua kuwa mwazi na kusema yote kwa sababu yeye kitu cha kwanza alichosema ni kwamba hakuhusika na yale mauaji bwana musa mangu ilirekodiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi herman ngurukisi ambapo aliwataja watu waliokuwa wakizitumia zile lin zilizosajiliwa kwa majina feki kuwa ni karim isa hundwa sadik muhamed jabir au kwa majina mengine menginem ubi au msudani ali musa au almaarufu kwa jina la majeshi jalila zuberi pamoja na shaibu jumanne bwana musa alianza kwa kusema kwamba jumamosi moja tarehe alikuwa ameisahau bosi wake bwana sharif mohamed alipeleka majina kwa mtu anaitwa adamu kwa ajili ya kusajili lin ilipofika saa 12 ibl jioni siku ile ile bosi wake akampigia simu na kumtumwa yeye akamwambia akazifate zile line kwa adamu na amletee nyumbani alipomfata adamu alimkutak ada mmoja anaesajili line na akakabidhiwa laini mbili za airtel ambazo akazipeleka kwa bosi wake julai ishirini na tisa au tarehe ishirini na tisa mwezi wa 7 mwaka wa 213 alipigiwa tena simu na bosi wake bwana sharifu akamweleza nenda tena kwa adamu kachukue laini nyingine mbili uniletee akafanya hivyo tarehe tatu mwezi wa8n mwakw213yani siku 4 kabla ya tukio bwana musa anasema kwamba bosi wake akamuita tena alipomfata mahali walipopanga wakutane alimkuta anaendesha gari aina ya toyota noa na ndani ya lile gari kulikuwa na vijana wawili ambao ye alikuwa hawafahamu yani hakuwatambua kabisa bwana sharifu akamwelekeza tena akamwambia aende tena kwa yule yule adamu masai na wakanunue pikipiki piki mbili basi akatoka yeye na adamu masai wakaenda na kununua pikipiki piki mbili na kuzipeleka nyumbani kwa bosi wake bwana sharif mohamed kesho yake tarehe nne mwezi wa nane mwaka elfu mbili na kumi na tatu siku tatu kabla ya mauwaja ya bwana msuya bosi wa bwana musa mango alimwagiza musa awapeleke na manga watu wawili ambayo pale alivyokuwa naagizwa alikuwa hafahamu majina yao majina yao alikuja kuwafahamu baadaye k anasema baadaye alikuja kufahamu kwamba kwa wale watu aliokuwa wmewapeleka na manga walikuwa ni mredi ambaye jina lake ni shaibu jumanne na majeshi jina lake tumeshasema ni ali musa basi walipofika na manga wakaenda ule upande wa kenya na wale watu wawili aliotumwa wawapeleke pale wakashuka kwenye gari na wakaondoka wakatoweka akaelekea mbele na yeye bwana musa wangu akaachwa kwenye lile gari basi akaendelea kuwasubiria mpaka saa mbili usiku wale wawili ndio wakarudi na wakamwambia kwamba hawawezi tena kurudi nyumbani au kurudi arusha kwa sababu walichoenda kukifata wamekikosa kwa hiyo inabidi yeye arudi upande huu wa tanzania akalale halafu kesho atakuja kuwafata pale, pale na kama vile takumepata ule mzigo safari itaweza kuanza kurudi nyumbani basi bwana musa mango akasema yeye akarudi huku upande wa tanzania akaenda akatafuta sehemu ya kulala akalala na kesho yake alipofika sanne asubuhi akapigiwa simu na yule bwana mredi au shaibu jumanne akamwambia kwamba aje upande wa kenya kwa sababu mambo alichokuwa umekifata kimefanikiwa alipofika ule upande wa akakutana nao kweli wale watu wawili na wakamwambia mpigie simu bosi wako bwana sharif mwambie kwamba mzigo tayari aweze tukutuma pesa tuweze kumaliza nao na tuweze kurudi bwana musa mango akasema yeye kuna kitu tualihisi kwamba kitakuwa sio cha kawaida kwa hiyo anasema kwamba yeye alikataa kumpigia simbosi wake bwana mredi au shahibu jumanne akaamua kumpigia bwana sharif basi alivyompigia bwana musa anasema kwamba akamsikia mredi akiongea na akamwambia kwamba bwana mzigo nimeupata uh, iko vizuri nimejaribisha na inapiga kwa hiyo unatakiwa uitume pesa alivyosikia hivyo bwana musa mango anasema kwamba yeye akahisi moja kwa moja kwamba kweli hawa watu walikuwa wamekuja kununua bunduki hicho kikazidi kumtia wasiwasi wasi. kwa hiyo alivyokuja kuambia kwamba itabidi yeye ndo apeleke

Sina. akalipia ule mzigo ambao ulikuwa umesemekana kwamba ni bunduki akalipia kwa shilingi milioni nne akalipa alivyolipa wakaanza safari ya kurudi mredi na msomali wakapanda kwenye gari la bwana sharif na safari ya kurudi ikaanza siku nyingine siku ya jumanne ambayo bwana musa hakumbuki ilikuwa tarehe ngapi bosi wake bwana sharif muhamed akamwita tena aje katika hoteli yake alipofika alimuona akitoka nje ile hoteli akiwa anaongea na vijana watatu wengine tofauti ambao alisema kwamba alikuwa hawatambui walipo ingia kwenye ile gari aliyokuwa wamekuja nayo ambayo ilikuwa ni noa akawasikia wale vijana watatu wakiongea kati yao wakiulizana nani akafanya naye biashara alivyosikia hivyo akamuuliza bosi wake kwamba wanazungumzia nini na bwana sharif muhamed akamwambia kwamba wanaenda kumuuzia mawe erastu msuya ukimaanisha kwamba mawe ni madini ya tanzanit siku ya tukio tarehe saba mwezi wa nane mwaka wa 21 musa mango anasema aliitwa tena na bosi wake alipokutana naye na nae, lingine aina ya suzuki vitara na ndani ya lile gari kulikuwa na wale vijana watatu ambao alikana nao ile jana yake bosi wake akamwelekeza bwana musa kwamba anataka awaendeshe kuelekea moshi na wakati haya maelekezo akapigiwa simu, simu nasema, na katika ile simu bwana musa anasema akamsikia bwana sharifu akimwambia yule mtu kwamba wakutane au wamsubiri eneo la king'ori basi walipofika eneo la king'ori sharifu aliamuru gari lisimame mahali ambapo kulikuwa kuna vijana wawili walikuwa wamesimama na pikipiki piki, mbili alipoziona zile pikipiki akazitambua kwamba hizi pikipiki piki ni zile ambazo walizinunua zile siku chache zilizopita kama vile tulivyotaja hapo mwanzo na pia hawa vijana wawili wakawatambua kwamba ni wale ambao walikuwa katika lile gari ile siku aliotumwa kwenda kununua zile pikipiki piki. basi alivyokutana na hao wakaendelea na safari kuelekea kwenye sehemu ya miti ya mejohoro gari la vitara lilikuwa mbele na zile pikipiki piki mbili zilikuwa zikiwafata nyuma walipofika katika lile eneo la miti ya mejohoro wakasimama lakini badala ya piki pikipiki mbili ikaja pikipiki piki moja bwana sharifu akawapa maelekezo akawaambia vijana wawili wa lipikipiki kwamba biashara ifanyike pale basi baada ya kuwapa maelekezo hayo lile gari likageuzwa mwa kurudi arusha bwana musa mango akasema haya kwa polisi kwamba yeye hakuhusika kwenye mauaji yeye uhusika wake ulikuwa ni mpaka hapa kwa hiyo kutokana na hii aliyosema bwana musa mango maaskari wakaona kweli hawa watu waliotajwa na wafatwe wa ili waweze kuja kusaidia kesi sharifu muhamed shaibu jumanne aumredi karim isa kihundwa jalila zuberi sadik muhamed jabir ali musa au majeshi hawa ndio waliokuwa wametaja mtu wa kwanza kwenda kumfata alikuwa ni bosi tarehe kumi tatu mwezi nane mwaka wa elfubili na kumi na tatu na kupelekwa kwenda kusaidia polisi kwa hiyo mpaka hapo waliokuwa na tajika na polisi wakiw watu saba waliokuwa wamekamatwa mpaka ile wiki ya kwanza walikuwa ni wawili lakini mwezi mmoja ulipita hadi walipokamatwa watuhumiwa wengine wawili ambaye ni harim isak hundwa na sadik mohamed jabir washtakiwa hawa wawili ambao walitajwa na bwada musa mau simu zao zilipokuwa ta waligundulika kwamba ziko hewani eneo eneolakaliua katika nyumba ya mtaalamu wa tiba za jadi aliyefahamika kwa jina la bwana khalid sankamunge tarehe na tatu mwezi wa tisa mwaka wa elfubl kitat maaskari watatu waliwasili katika eneo la bwana khalid sankamunge walipofika pale wale maskari walikuwa wamevaa nguo za raia inasemekana kwamba wale watuhumiwa wawili walianza kuwahisi kwamba hawa wanaweza kawa ni maskari kwa hiyo wakajaribu kutoroka lakini kwa msaada wa mtoto kijana wa wa bwana khalid sankamunge pamoja na baadhi ya wanakijijuwa pale ambao katika eneo yani lile waliweza kuwasaidia wale polisi na wale watuhumiwa wawili wakakamatwa mtuhumiwa ali musa au majeshi yeye alikamatwa kigoma stendi lakini yeye alikamatwa tena mwezi mmoja baada ya kukamatwa hawa yani tarehe tano mwezi wa kumi mwaka wa elfu mbili na kumi na tatu kumbuka tukio lilitokea tarehe saba mwezi wa nane kwa hiyo yeye alikamatwa kama vile miezi miwili baadaye na kilichofanya yeye achelewe kukamatwa ni kwamba kwanza alikuwa hakai eneo moja kwa muda mrefu yani alikuwa anahamahama na pili alikuwa anabadilisha lin mara kwa mara akapelekwa kituo cha polisi kigoma na baadaye vale, akarudishwa arusha basi walipokamatwa watuhumiwa walikiri kuhusika na mamoja rasmsu mtuhumiwa karin isak hundo alikiri kuwa yeye ndie aliyefyatiwa ile bunduki aina smg na akataja anayefahamu ile bunduki ilipofichwa ni kaka wa bwana sadik muhamed jabir ambaye alikuwa anaitwa said muhamed jabir mara moja baada ya taarifa ile kupatikana rco wa mkoa wa kilimanjaro toa amri kwa sp vincent limo ambaye alikuwa ndiye occid wa wilaya ya siha kumtafuta bwana said mohamed jabir ili awapeleke wakapate hiyo silaha bwana said mohamed jabir aliwapeleka katika kichaka kimoja eneo la matindigani baloti ambapo walikuta mfuko wa salfeti ambao ndani yake wakakuta ile bunduki aina ya smg na ile bunduki ilipopelekwa kwa wataalamu wa balistics walikuja kugundua kwamba ile bunduki kweli inaendana na yale maganda ya risasi waliowakuta katika lile eneo la mauaji ya bwana msuya mtuhumiwa aliyekamatwa kigoma bwana ali musa au majeshi yeye pia alikubali kuhuzika katika letukio na kusimulia tukio lilitokea kama vile ifuatavyo siku walikutana bwana sadik muhamed jabir bwana jalila shaibu jumanne na sharifu mwenyewe bwana sharif aliwaambia kuna mpango wa kumua bwana erasto msuya walivyoambiana kuhusu mpango huo wakapeana majukumu na akasema kwamba yeye bwana ali musa au majeshi lake lilikuwa ni kuhakikisha kwamba bwana erasto anatoka ofisini kwake na kufikisha eneo la tukio karim jukumu lake lilikuwa ni kumpiga risasi bwana erasto msuya sadik muhamed jabir na shahibu jumanne wao jukumu lao lilikuwa ni ulinzi kwa pikipiki eneo la mita chache tu kutoka lile eneo ambalo alipanga kumuulia musa mango kazi yake yeye ilikuwa ni dereva kuwatoa arusha wahusika na kuwapeleka eneo la tukio na pia baada ya tukio kuwatoa pale lile eneo na kuwarudisha arusha alila yeye jukumu lake lilikuwa ni kukaa katika gari la sharif na yeye ndio alitakiwa kubeba silaha na kumpelekea karimu kwenye kipiki katika eneo la tukio akaendelea kusema kwamba bwana sharif mohammed alimpa madini ps tatu na akamwambia kwamba amtumie bwana erasto msuya ujumbe kwamba anariziki na anataka amuuzie na bwana sharifu alimwambia huyu bwana ali majeshi kwamba ajitambulisha kwa jina lile lililosajiliwa katika lelaini ya motii kwa hiyo baada ya kumtumia ule ujumbe bwana erasto msuya erasto akampigia alivyompigia akamwambia njo basi tuonane katika hoteli yake ya sg resort ili waweze kufanya biashara sg resort akakutana naye na akamwoesha zile pisi tatu za ale madini tanzanit ila akamwambia nami naweza kuzia moja haya mingine aliobaki ni ya ndugu ya kakaangu kwa hiyo mi naweza kuzia moja lakini anaweza kurudi nyumbani na kuongea na ndugu yake ili waweze kumuuzia na yale mengine kwa hiyo kesho waweze kuwasiliana wakutane eneo la bomangombe ali akasema kwamba kesho yake akamtumia bwana erasto msu akamwambia kwamba bana wao tayari wameshafika le eneo la kia wanamkunywa chai wanamsubiria tu yeye yeye erasto akawapigia simu akawafata gari ilivyopaki anasema kwamba erasto akashuka kwenda kumsalimia bwana karim kabla ya biashara alivyomsalimia akarudi kwenye gari lake na kuanza kumfungulia mlango bwana karim ili wafanye biashara ndani ya gari kwahiyo narudi bwana kwenye lile gari lake baada ya kusalimiana na karim amfungulie mlango ili wafanya biashara ndani ali anasema kwamba erasto akamwona bwana karim akiwa anatoa ile bunduki na akiwa amemnyoshia. alivyoona hivyo akatahamaki katika kutoroka lakini kabla hajaanza kukimbia karim tayari akawa ameshaanza kumiminia zile risasi bwana msui akawa anakimbia kutoka ule upande ile barabara ya vumbi kukimbilia kwenye barabara kuu anaomba msaada baada ya hapa alivyomaliza kusimulia jinsi vitu vilivyotokea vili na jinsi yeye alivyokuwa anahusika akatolewa na maaskari siku hiyo hiyo toka kigoma kurudi arusha kwa sababu mauaji alikuwa wamefanyika arusha na waliokuwa nahusika na kesi ile kuifuatilia ni maaskari upande ule wa arusha walivyofika arusha kitu cha kwanza kilikuwa ni kuwatafuta waliwafanyakazi ile wali hoteli ambao walisema kwamba kweli walimuona bosi wao ile jana yake kabla ya tukio akiwa na mtu kwenye meza mojawapo karibia na bwawa la kuogelea wakachukua wale wafanyakazi watatu wakaitwa kwenye kituo cha polisi walivyofika pale yule bwana ali aliyokuwa amekamato kigoma akachanganywa na watu wengine tisa wakapangishwa kwenye mstari ili wale wafanyakazi waweze kuwatizama na kuweza kutambua kama vile mtu tumkati yao na walivyofanya hivyo wale, wale wafanyakazi wakaja mmoja mmoja kila mmoja kwa wakati wake wakawatazama wale watu wote kumi na wote wakamtambua mtu mmoja kwamba ndio tuliomuona siku ile akiwa anaongea na bosi wetu pale pembeni mwabao wla kuogelea ambayo huyo alikuwa wamemnyooshia ni huyo, huyo mtuhumiwa ambaye amekamatwa kigoma bwana ali majeshi katika kujibu swali kwa nini erasto msuya aliuawa mtuhumiwa aliyetaja kuwa yeye ndiye aliyefanikisha tukio lile kifedha na kimipango bwana sharif muhamed yeye alikuwa ni mfanyabiashara maarufu wa madini huko mererani na pia kama marehemu msuya na yeye alikuwa na magari na biashara ya hoteli kubwa jijini arusha kwa hiyo hawa walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa na walikuwa wanafanya biashara zinazofanana wafanyabiashara wa madini kwa muda mrefu walikuwa na mivutano kwa sababu hii sekta yao imekuwa ikikosa usimamizi una ustahili wa serikali kwa hiyo watu wengi walikuwa wakitumia mbinu za kibiashara ambazo hazikuwa nzuri sana na ambazo zilikuwa zinawaumiza wadau wengine enzi zile kulikuwa na tetesi kwamba bwana erasto msuya alikuwa ananunua mawe ya tanzani kutoka kwa vijana waliokuwa wanachimba chimba madini haya kwa ajili ya kampuni kubwa inayofahamika kwenjina tanzan huko mererani kwa sababu ni kampuni kubwa ina mashine za kisasa zaidi ina wafanyakazi wengi sana kipindi hicho ilikuwa na wafanyakazi zaidi ya mia saba kulikuwa kuna wizi mkubwa sana ulikuwa unaendelea na mteja wao aliyokuwa mkubwa kipindi kile alikuwa ni bwana erasto msuya sasa jambo hili kidogo lilikuwa linaleta tatizo kwa sababu bwana erasto msuya alikuwa anapata madini kwa bei ndogo huku kuna wale watu wa watanzania wengine ambao wanamiliki migodi kule na leseni zao za kuchimba kama vile bwana sharif mbao wao walikuwa hawana vifaa vizuri sana kama vile vya kampuni ya tanzania bwana na upataji wao ulikuwa si mzuri sana kama wale kwa hiyo yule anapata madini kwa bei ndogo zaidi na kiurahisi zaidi na kwa wingi zaidi huku wale wengine wanaoangaika kuchimba kule hawapati kiasi kile kikubwa na hata kama wakipata watakavokuwa wanaenda kuwauzia wadau bei zao zinakuwa kama haziendani kwa sababu yule anayepata kwa urahisi na kwa bei ndogo anaweza kuuza kwa bei ndogo kuliko aa waliokuwa wanahangaika kuzipata hili lilikuwa limeanza kuleta kama mvurugano fulani kwa sababu kulalamika kwa polisi ilikuwa inashindikana kwa sababu wafanya biashara wengi walikuwa wanafanya biashara za kimagendo magendo katika hii sekta ya madini kwa hiyo wale waliokuwa wanaumia mara nyingi walikuwa wanafanyana vitu kama hivi kwa sababu hii kwamba kuna vitu vidogo vidogo vinatokea kama hivi ambavyo vinaumiza biashara za wengine kulalamikia hawana kwa hiyo wanachofanya nini kuadhibiana wenyewe kwa wenyewe hilo ndo lilikuwa likisemekana kwamba ndio lilosababisha mpaka bwana erasto msua kupangiwa kuuawa basi baada ya hao watuhumiwa huweza kutiwa hatiani kesi ikapelekwa mahakamani ilianza kwa mahakama ya hakimu mkazi moshi lakini baadaye ilibidi ipelekwe kuu walivyofika mahakamani jamani ingawa hawa watuhumiwa karibia wote walikubali kwamba wamehusika na wakasimulia jinsi gani vilivyotokea walivyofika mahakamani karibia wote wakasema kwamba kule kukubali kwao kwa polisi walikuwa wameshinikizwa walikuwa wameteswa wengine walikuwa wamenyemwa chakula walikuwa wametishiwa walikuwa wameweka kwenye mazingira ambayo hayakuwa ya kibinadamu kwa hiyo iliwabidi tu kukubali kosa wala hawakufanya na pia watuhumiwa wote wakasema kamkanza tarehe saba mwezi wa nane siku ya tukio wala hawakuwepo arusha yani mshtakiwo wa kwanza bwana sharif muhamed alisema kwanza yeye alikuwa kwenye mgodi wake huko ikungi singida alikuwa huko kuanzia tarehe kumi na tano mwezi wa saba mwaka mbili na kumi na tatu hadi tarehe kumi mwezi wa nane mwaka elfu mbili na kumi tatu tukio lilitokea tarehe saba mwezi wa nane mwaka na tatu hakuwepo alikuwa singida na pia hata mahakamani alileta mashahidi wake wawili bwana saidi mbaga na bwana isaac david mika ambao alisapoti na kusema kwamba kweli tarehe kuanzia tarehe kumi na tano mwezi wa saba mpaka tarehe kumi mwezi wa nane tulikuwa ikungi singida na mwana Sharif Muhammad wa bwana musa juma wangu na yeye ambaye aliwataja wale watu wote kutoka kule mwanzo aliwataja kuhusu zile lin za simu kuhusu adamu wote akasema yeye pia hakuwepo arusha tarehe saba nane alisema mara kwa na ya kwanza kwamba ndio aliwaendesha ila baadae akasema yeye hakuwepo arusha yeye tarehe moja wa wanane mpaka tarehe saba basi la mohamed classic kama ushahidi wake kwamba kweli alikuwa amesafiri hakuwepo yale maelekezo ya kwanza aliyotoa ale yalikuwa siyo mtuhumiwa karim isa kehundwa ambaye yeye alisema ndiye aliyefyatua ile risasi ya kumuua marehemu yeye alisema tarehe saba mwezi wa nane mpaka tarehe kumi mwezi wa nane alikuwa shambani kwake kilimanjaro magharibi akasema ilivyofika mwisho wa mwezi wa nane alisafiri kwenda tabora kwa sababu alipata taarifa kwamba katika wilaya ya kaliua kulikuwa kumegundulika madini ya dhahabu kwa hiyo akatoka kilimanjaro magharibi akaenda kaliua kaliua tarehe ishirini na nane au tarehe ishirin na tisa mwezi nane hakuwa na uhakika alipokelewa na mwenyeji wake bwana ali ali akamtoa palestendi akampeleka mpaka eneo la mgodi ambapo kulikuwa na dhahabu zilikuwa zimegundulika alipofika huko akakutana na mtu aliokuwa anamfahamu kwa jina lake alikuwa anaitwa jafari jafari alikuwa anamjua yeye bwana karim isak hundo lakini pia alikuwa anamjua bwana sadik muhamed jabir kwa hiyo karim akasema kwamba yeye akamwambia jafari kwamba amwambie sadik muhamed jabir kwamba huku kaliua kuna madini ya dhahabu baada ya hapo akadai kuwa mwenyeji wake yule bwana ali akampeleka kwa yule mtaalamu wa tibasilia kwa ajili ya kufanyiwa dua ili aweze kufanikiwa kwenye machimbo ayo ya dhahabu walipofika kwa mtaalamu bwana sankamunge wakakuta kwamba kuna foleni kubwa watu wengi waliokuwa wanataka na wenyewe waweze kufanyiwa dua kwa hiyo walivyoonana naye wakaambiwa kwamba yeye anaweza kufanyiwa hiyo dua yake baada ya siku nne kwa sababu pale kulikuwa na watu wengi sana akaona bora asiondoke na kurudi hiyo baada ya siku nne badala yake akaamua kulala pale pale ili hiyo baada ya siku nne ikifika zamu yake aweze kufanyiwa bila kucheleweshwa bwana karim akaendelea kusema kwamba alipokuwa pale kwa mtaalamu ndipo sadik muhamed jabir na yeye akaja akiwa na yule yule bwana ali karim isak hundu alivyoulizwa kama vile anawafahamu na wale watu wengine ambao wote walitajwa na bwana Mango akasema yeye hawa watu wengine wote hawafahamu watuhumiwa wengine wale yeye anayemfahamu ni sadik mohamed jabir peke yake yule ambaye alikutwa naye pale kaliua kwenye nyumba ya yule mganga kwa upande wake yeye mtuhumiwa sadik mohamed jabir alisema yeye ndio alimwambia karim kuhusu madini ya dhahabu kule kaliua lakini karim isa kehundo ndo alianza kwenda kule kaliua yeye alikuja kufata baadaye na wakaja kukutana kule kwenye nyumba ya bwana khalid sankamunge yule mtaala mwatiba asilia na yeye pia alisema kwamba wale watuhumiwa wengine wote hawafahamu anayemfahamu yeye ni huyu mmoja tu karim isak hundwa mtuhumiwa ali musa yeye pia alisema kwamba hiyo tarehe saba mwezi wa nane arusha hakuwepo kwa sababu tarehe sita mwezi wa nane yani jana yake ilikuwa siku ya harusi yake katika kijiji cha gecha meda na mashahidi waliokuwepo watu walikuwa wameshuhudia baada ya harusi na baada ya ile hanimu akaondoka zake kuelekea kigoma kwa sababu ana rafiki yake mmoja anaitwa bwana habibu chemu aliweza kumtafutia kazi katika kampuni moja inaitwa nyakiranganyi construction hii ni kampuni ya ujenzi tarehe tano mwezi wa kumi alivyokuwa anatoka kwenye ofisi za kampuni ile ya nyakiranganyi hapo ndipo na na hiyo ya kusema kwamba yeye alikuwa na hamahama alikuwa anabadilisha laini hiyo chujua, yeye hajui anachojua ni kwamba kigoma iye alienda kikazi na pia aliendelea kusema kwamba alivyokamatwa na maskari hiyo tarehe tano na kupelekwa kituo cha polisi na mpaka kuja kupelekwa arusha ambako alitambuliwa aliteswa na ile nyaraka ya kukubali kosa alilazimishwa kusain na kuhusu kuwafahamu waliwatuhumiwa wengine alisema yeye wote hawafahamu zaidi ya mmoja tu ambaye ni shaibu jumanne mredi ambaye ni shemiji yake lakini licha ya kujitetea kwamba hawakuwepo eneo la tukio utetezi wao ulikataliwa na mahakama kwa sababu ilionekana kwamba wote eneo walilosema kwamba walikuwepo kulikuwa na uwezekano wa wao kuja arusha kufanya kile kitendo na kurudi kule walikosema walikuwa kwa hiyo bwana sharif muhammed musa mangu karim isakhundwa jabir na ali musa walipatikana na hatia ya kumuua bwana erasto msuya na walihukumiwa kunyongwa hadi kufa na wawili jalili na shaibu waliachiwa huru lakini wahukumiwa hawa washtakiwa hawa ambao sahizi ni wahukumiwa walikata rufaa na kesi yao lilisikilizwa tena katika mahakama ya rufaa mwaka elfu mbili na ishirini na moja na walivyofika katika mahakama ya rufaa hukumu ilitolewa tarehe kumi na mbili mwezi wanne mwaka wa elfu mbili na ishirini na tatu yani kitendo kilitokea mwaka makelbkitat ya kwanza katola mwaka elfu mbili na kumi na nane wakakata rufaa rufaa ikasikilizwa mwaka elfu mbili na ishirini na moja na hukumu ya rufaa ikasikika mwak ba ambapo katika hawa watano waliokata rufaa mmoja tundo kesi yake ya rufaa ilikubaliwa ambaye alikuwa ni yule dereva bwana mang mangu alitolewa katika hii kesi ingaji tayari alikuwa kasa magereza kwanzia mwaka elfubili na mpaka mwaka elfu mbili na rufaa na mpaka hukumu hukumulivyotangazw wale wanne waliobaki wote kesi yao ya rufaa ilikataliwa kwa hiyo hukumu yao ikabaki pale pale ya kifo hicho ndio kisa caliy Here, katika mauaji ya bwana erasto msuya au bilioni ya msuya sasa hii simulizi Hi haijaishia hapa katika vidio jayo kuna kitu cha muhimu sana tunaenda kukiona kwamba kwa nini mfanyabiashara bwana joseph mwakipesili auchusa aliweza kuhusishwa na hii kesi ya mauaji ya bwana erasto msuya ya kusubsribe na kulike video hii na kubonyeza kikengele ili nitakavyoweka hiyo video nyingine uweze kuja na kuisikiliza asante kwa kuangalia mpaka hapa video hii na natuonana kwenye video jayob